Portez ma vie le corps à terre. Amen. Rejoice. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nimepata rafiki wa kweli. Na huyo rafiki ameapa hata niacha. Bwana asifiwe. Nimewahi kuachwa. Unaweza kuwa na warafiki nikakula pamoja. Lakini mambo yakazongamana ukajikuta umebaki peke yako. Amen. Eh. Ukajikuta watu wote, in fact kuna yule Daudi akasema wale niliokula pamoja nao meza moja. Yule na nao hekaluni pamoja. Hao sasa ni waligeuka wakawa kinyume changu. Mtu nakula pamoja, mnaabudu pamoja. Kwa hiyo si ajabu ukisikia mshirika mwenzako amekusema mabaya. Tunaelewana? Hiyo ilimuuma sana Paulo, akasema tena hao walio nikataa ni wale watu ambao ni waamini. Ah, hiyo walikaa ni chungu. Hata fadhali ndugu yako. Lakini yote bana anasema Bwana asifiwe. Tena mnakuja hapa pamoja ndiye ameenda. Nimepata rafiki mimi. Niacha. Nimepata rafiki mimi. Ameapata niacha. Ah, Yesu huyo rafiki. Ameapata niacha. Piga Yesu makofi mazuri. Nadhani ijayo nitakuwa na ile nyingine ya ndoa iheshimiwe version mpya na zingine zinginezo. Twende moja kwa moja kitabu cha Deuteronomy chapter number 2 verses 1 to 3. Deuteronomy chapter number 2 verses 1 to 3. Deuteronomy ni kumbukumbu la Torati. Mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza hadi watatu. Na kama pia unaandika nasoma pia kitabu cha Marko mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nilisema mwaka huu huo nilimaliza nikihubiri kama mtu ambaye hajawahi kwenda chuo. Na ninaanza hii pia vile vile nikihubiri kama mtu ambaye hajaenda chuo. Unajua mtu ambaye hajaenda chuo anategemea revelation ya Mungu peke yake. Haendi na notes. Wala hataki kujua kama hii inafaa foundation, topical, body, Yeye anapiga ile ambayo Bwana ameleta kwa ajili yake. Na ndio nitafanya siku hii ya leo. Hallelujah. Hey, chuo nimeenda kabisa, niko na diploma. Lakini siku ya leo Bwana ameniambia niongee kama ambaye hajakanyaga chuo. So. Sema hivi. Ndio. Ndipo tukageuka. Tukashika safari yetu kwenda jangwani. Tukashika safari yetu. Kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu. Kama vile Bwana alivyoniambia. Tukawa tunazunguka ule mlima wa Sairi kwa siku nyingi. Kwa hivyo mark the word kuzunguka mlima kwa siku nyingi. Tuendelee. Bwana akanena. Baada ya kuzunguka mlima siku nyingi, Bwana akanena. Akaniambia. Mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Geukeni upande wa kaskazini. Mesha. Mstari wa 3. Bwana abariki andiko. Amen. Nasema Bwana abariki andiko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Musa akatoka Misri. Na wana wa Israeli wanaenda nchi ya ahadi. Kama vile siku ile nilikuja nikakuhubiria, kwa wale niliowahubiria nikasema kwa Yesu kuna raha. Ukadhani kama lili leo nimeokoka, kesho nakuwa na utajiri, kesho mambo yote shida zimeondoka. Walipoambiwa tutoke wakaona Kanani tunafika kesho. Wakaondoka wakiwa na furaha. Kanani tunafika kesho. Cha ajabu ni kwamba baada ya bahari kupasuka,
Wakashika njia vile Bwana alivyomwambia Musa. Kwa hivyo Musa hakukosea, Bwana sifiwe. Kwa hata wewe pia kuna njia ulioshika wakati ulikuombea sala ya toba. Wakati ambao uliingia kanisani, hukushika njia ya makosa. Ulishika njia ya sawa. Lakini baada ya kushika ile njia, ukaanza kuzunguka mlima Seiri. Tukiongea kuliko kuhusu mlima, tunaongea kuhusu matatizo, changamoto, shida ya maisha ambayo tunapitia katika maisha yetu ya kawaida. Ndio Biblia ikiongea kuhusu mlima, hiyo ndio maana ya mlima. Sema amen. Yale mambo ambayo umepitia, hiyo ndio inaitwa nini? Mlima. Sasa Musa akawazungusha mlima. Walidhania watafika kwa siku 13. Bwana mmoja alikuwa anasema kwamba walisafiri kutoka Misri, Israeli kwenda Misri. Wakasafiri masaa mawili kwa ndege akawa amefika. Akasema, "Na watu walizunguka hapa miaka 40." Kwa mwendo wa mguu kienda Israeli kutoka Misri, hawezi tembea siku 40. Ni siku kama ni nyingi ni siku 15. Lakini wanasema siku 11 mpaka 13 kwa miguu. Lakini watu hawa wamezunguka miaka ngapi? 40 katika jangwa. Kitu nilifurahisha ni kwamba nguo ambazo walitoka nazo Misri hazikuzeeka na hawakuzibadilisha. Viatu walizotoka nazo Misri hazikuzeeka na zilikuwa miguuni. Mtoto kama vile amezaliwa yule amebebwa pale na viatu vyake anakuwa navyo. Haina haja kwa pastor ile pastor leo umenenepa sana tukabadilishe koti. Kama umenenepa koti pia amenenepa. Sema amen. Ukikuwa mrefu na longi pia inakuwa ndefu. Hakuna fundi wa kupelekea. Bwana sifiwe sana. Wakazunguka hore. Mlima Seiri. Ya kunishangaza la, niwekewe hii kidogo. La kunishangaza zaidi pia ni kwamba watu hawa, mlima ukisema mlima Horeb, ndio mlima mmoja unaitwa Sinai. Ikiwa upande huu inaitwa Sinai, ikiwa upande wa pili inaitwa mlima Horeb, mlima ni huo mmoja. Sasa watu hawa wanazunguka zunguka, wakizunguka zunguka, wakifika mlima ndio huu, tumwabudu Bwana kwa mlima wetu, mlima wetu ndio huu. Wanatoka wanaanza kwenda, mwaka ujao tena wanajikuta leo mlima ndio huu. Yaani umezunguka kwa hiyo shida miaka yote, lakini ukifika mpaka miaka 40, hata wewe si ujiulize ya kwamba huu mlima kwani huwa hatuwachi kila mwaka tunaikujia tu, unazunguka kwenda Kanani. Baadaye mlima ndio huu utokezea. Tutoe. Bwana Yesu asifiwe. Wameizunguka mlima. Wameizunguka mlima. Na ninapoongea kuhusu mlima, nimesema ni matatizo ambao tunapitia katika maisha. Nilikuwa nachambua hii neno kuzunguka. Nikaanza na King James version ya kizungu inasema, "You have compassed this mountain enough." Umezunguka. Compass ni kwamba uko na wale wasomi. Compass ni ambao unaangalia north na west. Tunasema Kanani ni huku. Compass imetuelekeza Kanani. Umeanza Kanani, unaelekea Kanani. Ukifika wapotea njia, warudi pale pale, unashika compass tena. Maana hiyo ni safari ya wasomi. Najua kwamba wasomi mko hapa, kuna matatizo ambayo umepitia, umechanganua, umechambua, lakini matatizo yamebaki pale pale. Nimekuja kukuambia Bwana anasema mwaka huu tunaelekea kaskazini. Umesema kumetosha. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazole. Sema na maliza miaka nikihubiri kama siye soma, na naifungua kuhubiri kama siye soma. Ayo megeta aza wiki zijazo. Hallelujah. I want to proclaim that there is something good that God is doing in your life this year, the year 2022. Lazima tunaenda to another dimension, another level. Oh, hallelujah. Lazima tubadilishe vile tumekuwa tukifikiria. Amen. Vile tumekuwa tukifanya mambo, mwaka huu lazima tubadilishe. Kwenda hiyo compass ni kwamba miaka yote umefanya neno moja kwa njia moja. If you do the same thing the same way, you are going to get the same result. Wasomi wamesema hivyo. Mwambie mwenzako changamka. Mwambie vizuri kama mtu aliye hai. Wewe pia usome. Unajua wewe si mwambie changamka. Waimbaji wanakuambia, mbona uchangamuki? Yeye mwenyewe amekaa, mbona uchangamuki? Nataka uruke, mbona uchangamuki? Wewe ni wa kwa
kwanza kuchangamuka ndio unaambukiza mwenzako kuchangamuka. Haleluya. Si bwana mwambie, mwambie changamuka na kika. Changamuka. Sasa hiyo ndio kuchangamuka. King James Version. Mumekompasi ya kutosha. Tuko na version inaitwa Net Version inasema you have circled. Circled. The circle ni mtu ambaye ameenda akizunguka tu. Aelewi lakini anafanya kunuka. Yeye anaenda kusitu aenda Kanani. Ana compass, hana mwelekeo, hajui Kanani wapi, wao anafanya kusongoka. Umezunguka vya kutosha. Bwana anasema ni wakati wa kuamuka na kuchukua muondoko mpya. Kuelekea kaskazini. Mwambie mwenzako umezunguka vya kutosha. Vimetosha. Amen. Vimetosha. Vimetosha. Vazomaje version ya Biblia inasema you have been journey. You have been journey. Umesafiri vya kutosha. Katika hiyo tatizo umekuwa nayo. Umesafiri vya kutosha. Wengine wamesafiri mwaka mmoja kwa hilo tatizo. Wengine miaka mitatu kwa hilo tatizo. Wengine miaka 10 kwa hilo tatizo. Wengine miaka 5 kwa hilo tatizo. Haijalishi kama umesafiri miaka 10, Bwana anasema umesafiri vya kutosha. Imetosha. Jiambie vimetosha. Jiambie vimetosha. Unajua confession is possession. Unaamini kwa moyo wako, ukishaamini kwa moyo wako, unakiri kwa kinywa chako. Bwana sifiwe. Wajua ninachafukaga nikiendelea kuhubiri. Haleluya. Bwana sifiwe. Nachafuka nikiendelea kuhubiri. Kwa nini nasema hivyo? Sasa huu sio mwaka wa kutangatanga kwa waombezi. Ni wakati wewe mwenyewe ugeuke to the northwards, utaendelea kwa muujiza wako. Hakuna cha kubebewa imani. Wakati imekwisha ya kubebewa imani. Ni wakati wa kuinuka binafsi. Umesafiri vya kutosha. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati wa kubebewa imani imekwisha. Tumebebewa imani vya kutosha. Na haya nisikie watu mwaka huu watakao kuja wanishuhudie. Wacha wewe kwamba pastor aliniombea nini, nisikie kwamba pastor nilipitia hali ngumu, nikaomba Bwana akanitendea, lakini pia kuna jirani aliyekuwa ameangua kifafa, nikaenda nikamuombea, Bwana akamponya. Kuna mmoja mtoto wake alifitika, nikaenda nikamuombea, Bwana akamponya. Piga Yesu makofi. Maana wakati wa kuombewa umewa, imekwisha ni wakati wewe uanze kuombea wengine. Sema amen. Umezunguka vya kutosha. Haleluya. Version moja yasema hili ni good news version. You've spent enough time wandering. You've spent enough time wandering. Wandering ni mtu ambaye anatanga tanga. Lakini nimesema sio ya Ruto. Yo kasema pastor ni timu ya kieleweke, yeye anapiga vita tanga tanga timu. Mimi nakwambia hii, siku moja nitawaongelesha jinsi ya kuchagua watu, kuchagua viongozi. Nitaandaa ujumbe, hiyo nitaandaa kwa njia ya usomi. Amen. Lakini sitakwambia itachagua fulani. Mimi ni babako wa kiroho. Amen. Eh, maana mara nyingi tumewacha watu wazuri tukachagua watu wabaya kwa sababu ya kutokufahamu, na tukaishi tukilialia miaka yetu yote. Sawa sawa eh? Lakini kutangatanga bana ongea hapa. Bwana anasema tumetangatanga vya kutosha. Sikiza. Sikiza. Na mimi mambo haya wanaongea nikiwa tu na uchungu tu, na ni uchungu kwamba usaidike. Maana yake pale nimefikia mimi, Mungu amenishanilisha, Mungu ameshanivalisha hata wakati kulikuwa sina washirika. Kwa hiyo siwezi piga debe ya kwamba ndio nipate washirika. Na pia sina sababu ya kudharau wahubiri wengine. Bwana sifiwe sana. Ni huruma nilionayo vile ambavyo watu wanateseka. Mwaka mwingine hapa mimi nilikuwa na kanisa hapo Atamu Primary. Nikiita watu waje kwa maombi hawakuja kuomba. Nikiwaita waje kwa kufunga hawakuja kufunga. Lakini niliumia moyo siku moja niliposikia wameuza mbuzi wakaenda Mombasa Gorilla Base.
mbuzi. Lakini nikisema hapa watoe hawana pesa. Lakini walienda huko Gorilla Base wakakaa na huyo mhubiri, waliporudi maana ni watu wajua kwa karibu matatizo yalikuwa pale pale. So mimi sikasiriki wewe kwenda, lakini kile nakasirikia ni ile hasara ambapo wewe unapata. Uende ukope pesa upeleke, alafu huku nyumbani ukienda umejiongezea nini mzigo? Sikiza. Na heshima wa ubibi, jana kulikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Mightiest Apostle. Sio? Mightiest what? Mightiest. Usiseme mighty, utakuwa unapunguza. It's only sisi wajaluo. Kama ni mightiest, paka useme. Usiniite, moja asema, usiniite bishop, niite senior, senior bishop. Takuona mightiest prophet. Nakuru jana. Alikuwa anakuja live kwa K24. Nikaona alihubiri paka kuna kiwete alitembea jana, si ndio? Kiwete alitembea jana. I appreciate that. Lakini I want to tell you kuna wengine ambao walienda na hawakupona. Tunaelewana? Biblia inasema wakati wa Elia kulikuwa na wajane wengi. Na mjane wa Sarepta peke yake Elia ambaye Elia alimhudumia. Tunaelewana? Na wakati wa Yesu kulikuwa na vipofu wengi, lakini Bartimeo peke yake kipofu ndiye alipata kuona. Ni kweli, si ndio? Ina maana katika wakati wa Yesu kulikuwa na wanawake wengi wanatokwa na damu, lakini mwanamke mmoja peke yake alitokwa na damu. Ndio nakwambia ukienda kwa mtu wa Mungu ama ukose kupona, rudi nyumbani, rudi magotini, maana Bwana amekupatia magoti na sauti, anza kuomba. Pasia ilipopasuka, wanawake mwaruhusiwa kuomba, wanaume mwaruhusiwa kuomba. Nasema hivi, hata watoto wakienda kuomba Mungu anasikia na kujibu. Usitangatange kwa wao waombezi, wengine wana mapepo. Si wote wana mapepo, lakini kule tangatanga akasema umetangatanga ya kutosha. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nimesema nashukuru kwa ajili ya Mightiest Apostle, maana natumiwa na Mungu. Labda mimi siwezi kufikia hawa na wafikia, maana pia ni msomi, ni doctor. Kwa hivyo lugha yake inavuta waliosoma. Bwana atukuzwe kwa hilo. Amen. Nashukuru kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Ezekiel. Maana anaenda anahudumia watu, anasema hauna ndoa sawa. Nashukuru. But another hands. Nimeenda Mombasa juzi, mama mmoja amekuja kanisani yualia. Anasema bwanangu hajaokoka. Na bwanangu alienda kwa mtumishi wa Mungu. Alipoenda kule mtumishi akasema hana ndoa. Amerudi sasa ananifukuza niende nyumbani. Yeye amejenga amebomoa. The reason why I'm saying tumetangatanga vya kutosha, mwaka huu ni mwaka wa kuelekea kaskazini. Piga Yesu makofi mazuri. Sina shida. What I'm doing is to open our eyes to know that God can hear anybody and answer our prayers. Hallelujah. Yes. Mimi hapa kuna mshirika wangu alikuja kaniambia nipatie nauli. Na ameniambia mara mbili. Mara ya kwanza alikuwa ni kwa Apostle Majuru. Yuko kwa television yake inaitwa Aviation TV. Maana ameona kwa TV yale yanayotendeka, akasema pastor mimi naomba unisaidie nauli. Nikampatia, nikamuongezea kile nilichokuwa nacho. Mimi ukinitisha chochote ama ninacho nitakupa. Alienda kurudi amekuja yalalamika, asema nimeenda nikaambiwa kuna fee ya kuona mtu wa Mungu. Nikawa sina, sema afadhali wewe pastor tunakuona hivi. Nikamwambia unione hivi saa hii, maana siku zinakuja hata mimi nitaweka fee ya kuonekana. Praise the Lord. Yes, of course. Sikiza, Paulo anasema nilipokuwa kijana, nilipokuwa mtoto, niliongea kama mtoto. Ina maana wakati huo nilipinga wanaoweka appointment. Lakini unajua kwa nini appointment? Kwa sababu ya appointment itaniambia uko serious na hiyo jambo, sio kuja hapo unipe story ambazo zieleweki. In fact ukilipa 2000 kuniona, hata imani yako pia iko juu, manake nimelipa. Ndio kuambia utakuwa una attend. Nimelipa bana, si ndio? Okay. My point sio kama nitakuja kuwalipisha, but my point is
Wakati imewadia, tumetanga-tanga vya kutosha. Hakuna sababu ya kuenda urudi hapa ukiwa umekuwa disappointed. Waubiri wanaweza kudisappoint. Niko na mtu mmoja ambaye hata wae kudisappoint. Hata ukiamka mwenyewe siku wa manane ukimcall, ata receive your call. Jina lake ni Yesu Kristo. Amesema tuelekee kaskazini. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Oh, hallelujah. Bwana akawaambia mume tanga tanga. Mimi sijui tanga tanga ngapi. Hallelujah. Watu wengine poleni, nimesema nataka kuhubiri kama mtu ambaye hajaenda chuo. Nataka Bwana asaidie mtu. Eh, watu wengine ameshanunua kitambaa shilingi 1000. Tatizo haijaondoka. Washanunua anointing oil, tatizo haijaondoka. Ashanunua anointing water, tatizo haijaondoka. Hata wakati mzee mkubwa alikuja hapa, waliokota mchanga, akaweka chini ya kitanda, tatizo haijaondoka. Hiyo ndio inaitwa kutangatanga. Wendering, utaitwa mganga hivi karibuni. Maana nyumbani kwako chini ya kitanda kuna glasi ya maji, chini ya kitanda kuna mawe, chini ya kitanda kuna mchanga, chini ya kitanda kuna kitambara, utaitwa mganga. Bwana amesema tumetangatanga vya kutosha. Ni wakati wa kuinuka. Waguze watu wawili watatu, waambie amuka. Guza watu wawili watatu, mwambie amuka. Unaruhusiwa kusimama, utembee, mwambie. Hebu simama leo, siku ya leo. Mwambie utembee, mwambie mwambie changamuka. Mwambie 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 mwambie. Imetosha kutangatanga. Ora da bashalaba. Rikete basata. Imetosha mama. Mama imetosha. Bwana amesema imetosha. Haleluya. Bwana amesema tumetangatanga vya kutosha. Haleluya. Sikizeni, sikiza, sikiza. Sikiza vizuri, sikiza. Nimesema nataka kuchapa kama mdogo hajakaa darasani katika theolojia. Na niko na diploma ya Rema Bible Training College, uelewe hivyo. Lakini leo nimemwasia roho. Nilikaa miaka 12 mke wangu anateseka. Kama ningeanza kutoa pesa ya madhabahu, ningetoa mbuzi ya madhabahu, ningetoa mangapi? Miaka 12 ningetoa tu, ningetoa ngapi? Haleluya. Kama nikongea kuhusu kuzunguka horeb, naelewa. Niliambia waliokuja kwa kesha, miaka 12 kwangu I can feel it. Miaka 38 I can feel it. Kwa hivyo nikiongea kuhusu mwanamke aliyemaliza miaka 12 katika mateso yakitokwa na damu, naelewa vile ilivyo kuteseka kwa jambo moja miaka 12. Haleluya. Lakini nakwambia siku ya leo kuna mkombozi wa mtu mahali hapa. Haleluya. Nasema kwa sababu nilipitia miaka 12. Saa zingine wale walikuwa kwa ibada ya siku ilikuwa nawaambia, unaenda hapa hapa general, alafu daktari anakuandikia barua ya kwamba kuna specialist ambaye yuko Mombasa, uende pale Bimatawa orofa namba fulani upate huyo huyo specialist. To your amazement, unaenda kule ukibisha mlango, unabukiwa appointment. Appointment ni shilingi 1500. Anayekuja unayemuona hapo ni yule aliyekuandikia barua malini. Kwa nini halitibu malini mpaka ende Mombasa? Ah, nini kiamua kuhubiri kutoka moyoni? I'm speaking and touch your heart. Hallelujah. Kwa nini asinitibu Mombasa malini? Kwa nini ile Mombasa nilikifika huko? Huko mali huko Malindi ilikuwa ni tunapita kule na shilingi 10,000. Tatembea na mama siku moja, kisha toka huko mama analia. Leo kuna amenifanyia mambo. Na kusikia uchungu ni kwa wenyewe huyo, mimi pia naanza kulia. Nalia sote. Tunalia. Sijui umetagataga mangapi. Wakati mara ya kwanza safari yangu ya Ulaya ilipofeli, mama mmoja ambaye ni mwalimu alikuja akaniambia anipe pesa niende nyumbani, wajaluo najua kulokodoji kijaluo, nikabadilishwe doji. Doji ni kwamba anachukua miti shamba, alafu anakupeleka katikati ya njia, alafu unaoshwa. Baada ya kutafuta mambo ya kitamaduni, wamiminiwa yale maji katikati ya njia, na atakayepita mara ya kwanza ameokota ile yale matatizo yako. Hata wengine mko hapa mliokota mahali watu walioshwa. Kwa ya kwanza kabisa ni kwa ile Ulaya. Ya pili
nikiwa nafanya nifanye harusi ya mzungu mwezi mmoja nimebakia, nenda ukachunguze ukaangalie nyota. Nimesema kama ningeanza kuenda katika hizo vitu sahihi ningekuwa mganga. Unajua ukienda kwa mganga sana, na wewe unakuwa mganga, anakwambia mti huu inafanyika hivi, fanya hivi, mpaka wateja wengine wakikuja wewe unasaidiana na mganga kazi. Upako ndani sasa, wengine wamekuja na wewe ndio kwa mteja ambaye atisi naelewa elewa. Kwa hiyo basi wewe umekuja, wewe utasaidia kushikilia hivi na vile. Unajua juzi nimeenda, hii jambo limenifanyikia mara mbili. Siku moja nilikuwa naenda Kireko. Ila vile boti kubwa ya Mng'aro ikawa imeenda. Nikapata kijana mmoja ananijua, "Pastor, waenda wapi?" Akaniambia, "Kaambia naenda hivi ng'ambo kuhubiri." Akaniambia, "Na wewe unaweza kukastabili na hii boti dawa?" Maana hii ile ya kuvua na. Nikasema, akasema pasta uko mwoga. Najua pasta ni alipo kwa leo kijana kama huyu kwamba niko mwoga. Akasema, "Ah, siko mwoga, lakini mwoga sana kile inaweka kweli." Akasema, "Si asi, siko mwoga, hata niko sawa, niko sawa." Haya, na ni kitu kama hii bao. Unajua zile za wavuvi wale mnaelewa. Sasa pasta weka hapa, naye atapiga hapa. Alafu ukiendelea akapiga mara mbili, alikuwa na hizo vitu mbili ile ya kupiga maji. Akaniambia, "Wewe pia chukua hii badala ya kukaa bure, ushikilie shikilie na si mimi nimejua ni kushikilia wapendo, sita fika mbele niambiwe piga kwa nguvu, wanda kwa nguvu basta." Nilikuwa sasa hiyo kamera kwa mganga kwa nabia kwa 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 hini mpaka umesha elewa lugha ya upole, umeenda sana mekwa mteja. Nikabili nikifika katikati ilo boti, naogopa boti naenda kuzunguka manake mbaya pale Kirekwe. Pasa, ah, siogopi bana. Pwede, kusema unaogopa sasa hiyo pia utamuzimu, utamjangani. Puka tukati ya maji, ni mara yangu ya kwanza kuvuka, na boti mipya ni mpigaji sasa, na imeanza kuzunguka. Ninaenda kuhubiri. Boti ile ya Mng'aro iliniacha. Juzi, hiyo ni moja. Nikienda tembelea, yule Pastor Daniel nimemwona hapa. Yule shemeji yangu wanasemaga tunafanana. Kaja kutembelea nyumbani. Kwanza waliambia, "Hadi karibu ukifika wote kwa kama. Ukifika wote na ni hapa karibu tu." Sasa nafika wote, nimefika mahali panaitwa Kalonzweni. Kalonzweni. Kwanza nikauliza, "Kasi ah wote wote?" Nikafikiria sema tumefika, nimesikia manamba anasema, "Wote wote." Nikafikiria sasa hapa ndio wote. Nikashuka. Kushuka na watu na wale unaende pale ndani anasema anaenda wote na hajashuka bado ameketi. Hapa ndio wote. Asema hapo ni Kagonzweni, hapo si wote. Ndio bado unaenda stage hiyo utakapopanda mbele hivi karibuni. Na kumbe si karibu. Kushuka pale, ukishuka hapo ni yesi. Ndugu yangu unashuka na nguo sasa, utavuka upande ule mwingine ndio upate magari ya kwenda Kalawa. Ni pesa gani? 250. Ni kilipi ndio ila hata kadiri ni kilipi 200. Sasa 250 mashambani unajua mwendo gani? Hapo mambo bado. Ndio nimefika huko nikapata watu wako shambani. Wanapalilia wakitumia ng'ombe. Wanapalilia kutumia nini? Ng'ombe. Sasa mimi naona haya. Na haya kwa nini kukaa nyumbani na watu wako shambani? Si nikajaribika kusema haya, wacha basi pia mimi nikaangalie vile kazi inaenda. Na unajua mke wake na yule mzee sasa ni sawa na mamangu. Na yeye alikuwa akipiga piga ng'ombe. Haya. Kom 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 kom. Ha. Kom. Uka uka uka. Kom. Sasa mama, sasa mimi naona haya, wewe mama sasa utakuwa unasema komu na wewe kijana umeketi hapo jioni mgeni.
Luca,
ilikuwa ni Luka. Chapter what? Verses what? Haraka hivi. Wamesema hawa ma. Nasema wakafunga ng'ambo kwa nje wa Gerasi. Pale aliponya yule mwanaume ambaye niliwaambia last week aliyekuwa makaburini akijitesa na kiwa mwenda wazimu, wakavuka ng'ambo ya huko, eh? Na walipokuja shuka chomboni. Walipokwisha chuka chomboni, mara sio hiyo. Ningine sera lakini sio hiyo. Hiyo kweli. Hiyo pishana. Nilisema gani? Alikufa. Hiyo pendelee tu. Tano Luke, sio Mark. Luke, niliandika vibaya. Niliwaambia mwandike Luke. Luke chapter 5. Huyo ni Gerasi kweli, lakini sio kazi aliyofanya Gerasi hiyo. Gerasi kweli soma. Luke chapter 5 verses 1 to 8. Jio. Genesaret. Hiyo Genesaret ndio Gerasi. Unaona kwa sababu ni Gerasi sawa, lakini sasa ako ziwani Gerasi akiwa ndani ya chombo. Tuendelee. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa. Wavuvi wametoka. Wanaosha nyavu zao. Labda uko hapa siku ya leo, na nimesema nahubiri kama baba anaenda chuo. Uko hapa umeng'ang'ana unaosha nyavu. Maana biashara juzi ulianza na umeona haiendi. Juzi kazi ulianza na umeona kwamba haiendi, unafikiria kuacha. Bwana anazungumza jioni hii ya leo. Lazima uko hapa leo ikiwa umepata kitu. Najua kuna biashara ambayo utaanza. Niko hapa kwa ajili hiyo. Kuna jambo. Kuna kazi. Kuna mradi ambayo iko moyoni mwako ambao umefikiria miaka mingi kulianza lakini haujalianza. Akapata wenyewe wanaosha vyombo. Tuendelee. Akaingia Yesu ameingia kwa chombo kimoja. Mwambie mwenzako wewe ni chombo. Mwambie mwingine na wewe ndio chombo. Na mwambie vizuri, usimwambie kama vile pastor amekwambia. Zungumza na yeye. Ehe, kwenye chombo. Chombo ni chake Simeoni. Alafu hapa Revelation ambayo sio ya chuo inakuambia mwili wako ni chombo. Wewe mwenyewe ni roho. Unamiliki nafsi. Unaishi ndani ya nini? Naelewa vizuri? Wewe ni roho. Wewe ni roho. Unaishi ndani ya mwili. Mwili ni chombo ambao unamiliki nini? Nafsi. Sasa Yesu ameona chombo. Yanasema mwambie mwenzako wewe ni chombo. Chanani chombo chanani. Maana yeye amesema ilikuwa ni chombo cha Simeoni Petro. Pamoja jijibu chombo cha nani? Jina lako naweka hapa. Unaona? Chombo cha jina lako, chombo cha Robert, chombo cha chombo cha. Maana yake anasema chombo, mwili wako ni chombo inakubeba. Akasemaje? Sema chombo hichi peleka mbali kidogo na pwani. Hiyo nimesema mwaka huu naenda kuanza kukesha. Kukesha ndio kwenda mbali na pwani. Ni kwamba uache kitanda chako uje hapa magotini. Siku ya Ijumaa ukiweza uache kukula, ufunge angalau kwa masaa 12. Uende kando ya pwani, sio ndani ya bahari. Ndani ya bahari ndio chakula. Tutafunga. Kazi iko. Mimi nataka kazi iko mwaka hii. Aende pale ya pwani alafu akaketi. Akafundisha makutano ya watu akiwa ndani ya chombo. Hivi naongea hapa sio mimi naongea. Waluya wanajua kuimba, Waluya. Waliimba hivi. Shendi seu kambanga. Ni Yesu kambanga muise. Shendi seu kambanga. Ni Yesu kambanga muise. Ukambanga. Kambanga. Kambanga muise. Sendi seu kambanga. Ni Yesu kambanga muise.
Chendise usayanga Yesu sayanga muise Chendise usayanga Yesu sayanga Ya kwamba sio mimi ninaye ubiri ni Yesu anaubiri ndani yangu Hallelujah Kama sio mimi ambaye anazungumza siku hii ya leo ni Yesu anazungumza ndani ya ili chombo Amen Alipotumia chombo akasema nini? Alipokwisha kunena. Nimesha kutumia ya kutumia timioni. Tuweka sasa, toka pwani, sasa ingia kilindini. Mukashushe nyavu zenu mvue samaki. Bwana akisha kutumia, sasa anakuambia, Endea kile ambacho umekuwa ukitaka. Amen. Kwa jambo la kwanza ukubali Mungu akutumie. Baada ya kwamba amekutumia utukufu wake sio kwako, atakwambia nenda ukashushe kwa kwako. Tuelewe. Simioni akamwambia. Bwana mkubwa si bwana mdogo. Unajua Yesu mpaka wewe na heshima na adabu zako. Bwana mkubwa. Maana yake alikuwa anaweza kuambia toka hapa. Undondokeni katika jambo. Mimi si kwa fuko. Alimwita siku moja Petro, shetani, rudi nyuma. Sasa hivi kimwita wewe shetani. Jumapili ijayo tunatua mwana hapa. Na labda kanisa. Pastor ameliita kabisa kabisa mbele za watu tena Jumapili. Hata kanisa haijajaa leo. Akasema kanisa likiwa limejaa hivi. Mbele ya mke wangu na mbele ya mke wake. Na watoto wangu ameniita shetani. Petro aliambiwa rudi nyuma yangu shetani. Atakuwa mwanafunzi wa Yesu kuwa tayari kuitwa shetani na hakuna mahali waenda. Maana akawauliza watakwenda? Nimewatukana. Watakwenda eh? Wakasema twende wapi bwana? Wewe ndio una maneno ya uzima bwana. Sisi hatuendi popote tuko hapa hapa. Kwa hivyo bwana mkubwa. Mwambie mwenzako ukimwendea Yesu unaenda na adabu zako. Mwambie hivyo. Ukimwendea Yesu unaenda na adabu. Na sivyo atakufukuza. Na sivyo atakufukuza. Bwana mkubwa, sikiza. Bwana mkubwa. Bwana mkubwa. Umefanya kazi ya kuchoja usikukucha. Umefanya kazi. Tunakuheshimu pastor. Hiyo mambo naongea tukitaka. Lakini biashara hii nimefanya. Kazi hii nimetafuta. Wanasema nimetafuta kazi. Ah, kutafuta kazi imekuwa ndio kazi. Unasikia? Yaani unatafuta kazi mpaka huko kutafuta kazi kila siku imekuwa hiyo ndio nini? Yaani wewe kazi yako kutafuta nini? Akamwambia tumefanya kazi ya kushosha. Nimefanya kazi ya kushosha. Mama najua umelia vya kushosha. Najua umeng'ang'ana vya kutosha. Najua umetangatanga vya kutosha. Najua umetengetenga umezunguka vya kutosha. Maana hizo ndizo lugha ambazo tumepata kwa Biblia siku hii ya leo. Ukizunguka mlima kwa sababu matatizo itakufanya. Sio kwamba unapenda. Sio kwamba mtu anapenda kwenda kwa mesapile yule baba kikombe kule Loliondo. Siwa Choko nipenda, hata mimi kwa naongea kwa ujasiri na ujue kwamba kuna wakati kwa natamani ama nijipige niende kwa mganga. Hallelujah. Unaumia mke wako anaumia. Bwana asifiwe. Yaani ukiona mtu anakushuhudia Mungu alinitendea. Mashauri ya watu, mashauri ya akili yako mwenyewe, mashauri pao wanasema jamani huyu Yesu amelala na yaonekana anatendea wengine, mimi anashanisahau. Labda jina langu halipo kwenye kitabu chake. Nataka nikwambie siku ya leo jina lako liko kwenye kitabu cha Yesu. Anakujua vyema, anakuwazia mambo mema, anakuwazia kupa mema siku ya kesho. Daudi akasema huenda kilio kikaenea usiku kucha. Furahi kaja asubuhi. Sijui mateso yako yameenda miaka mingapi mama. Dada, ndugu, sijui matatizo yako yameenda miaka mingapi. Paulo Petro akamwambia Bwana mkubwa, hatukatai kushusha nyavu. Shida ni kwamba hiyo baridi usiku wote tumekuwa pale. Kazi ya kushosha hatujavua hata omena, hata udongo.
hatujavua hata mtoto wa samaki. Lakini kwa neno lako. Sema lakini kwa neno lako Bwana. Sema vizuri lakini kwa neno lako Bwana. Nitafanya. Nitafanya. Utimego huu. Lakini kwa kuwa umesema na kuheshimu kwa neno lako nitashusha nyavu. Vikawaje? Basi. Walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno. Nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawafungia mkono washika wao waliokuwa wakawafungia majirani wakawa wana kama shirika. Wao wamepata, wale wengine hawajapata, wakawaambia chuko ndio kwa kingine tulele waje kuwasaidia. Waje kuwasaidia, wakaje wakavijaza vyombo vyao pamoja na washirika wao, vikataka kuzama. Haleluya, amen. Ukitweka kilindini mwaka huu unaenda kupata mavuno. Na mwaka huu kuna mtu ambaye itabidi uajiri watu wa kusaidia kazi. Haleluya. Maana waliweka wakashindwa. Wakabidi watafute watu wasaidie. Na wasaidizi pia walikuja wakajaza mpaka chombo kilitaka kuzama. Haleluya. Hujawahi kuajiri mtu. Lakini mwaka huu kwa neno la Bwana utaajiri mtu na utampatia mshahara ulio mzuri. Kwa kuwa Bwana amesema. Haleluya. Simama kwa miguu yako mbele za Bwana siku hii ya leo. Bwana amesema tumezunguka vya kutosha. Si wewe peke yako, hata mimi nimezunguka vya kutosha. Tumetangatanga vya kutosha. Na wewe naongea kwa huruma nyingi kwa sababu hayo mambo yote ulifanya kwa sababu ulikuwa unaumia. Shetani akamwambia Mungu nyama kwa nyama, ngozi kwa ngozi, mtu huuza mali yake ajitibu. Sai Ayubu watoto wamekufa, ng'ombe wameenda, hebu nenda ukamfuze na ugonjwa, atakukataa, atakutukana mbele za watu. Ugonjwa inaweza kufanya kwa compromise injili, kwa compromise ugonjwa. Ugonjwa inaweza kufanya ukafanya mambo hayaeleweki. Kama nikiongea kuhusu mlima, Biblia ikiongea kuhusu mlima inaongea kuhusu matatizo, majanga, masaibu, magumu ambayo imekupata katika mwaka huu uliopita. Tunaingia katika mwaka mpya na tunapata mwelekeo mwingine. Ushauri wangu ni kwamba usiendelee kufanya yale ambayo umekuwa ukifanya miaka yote. Badilisha sasa mkondo. Waliambiwa pelekeni kilindini. Pelekeni kilindini. Mmevua hapa kale, pelekeni kilindini. Walikuwa sasa mezunguka hapa kule. Pelekeni kaskazini. Turn over. Turn around. Cross over. Sasa wacha kama ngo waenda hivi, sasa aenda hivi. Mmoja akasema think out of the box. Na mmoja akasema I've been thinking out of the box. Akama nao, move away from the box. Mwambie mwenzako, now move away from the box.
kuna huo msemo unasema imefika wakati of thinking out of the box. Yani usiwe ndani ya sanduku, fikiria nje ya sanduku. Moja anasema hiyo sasa ni kidogo. Hiyo sanduku liweke kule kando ufikirie ukiwa nje kabisa ukiwa independent mind. Hallelujah. Nataka ulipe worship. Kwenye mbele za Bwana. Jesus. Kwenye mbele za Bwana. Hata maombi yako yanabadilika. Kama umezoea maombi, maombi ya kunongona. Leo utaacha maombi ya kunongona. Uombe maombi ya kweli leo. Nasema yatosha. Hii mambo na wewe kama unajaribu kabla mama kuita utaniambia. Hii mambo ya kuzungukanga kwenda sijui nimeenda usikie maombi yamekuja mpya yamekuja mpya. Sikatai ni bora. Lakini wewe mwenyewe ukichukua nafasi, uchukue siku aanze kufunga, utaanza kuona yale Mungu anafanya maishani mwako, utaniambia kweli pastor uniambia. Na mimi nikiongea hayo hata mimi najiondoa kwa sababu gani? Ukianza ndio maana waumini wengine huko mapema. Maana watu wamewaamini kiasi cha kuwaita miungu. Mungu akiona hivyo, Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni wawivu. Sasa wao waona amemwacha yeye, umeita kwa mtumishi wake ndio na. No, waumini wengi wanaotumiwa sana hawakuli dawa, tunasikia ameondoka ameshalala. Bwana Bwana anaona watu hawa. Siku moja niwasimulie, nilienda nikanunua anointing oil ile kubwa shilingi 1500. Nikawa nakuja kufanyia washirika anointing kanisani hapa. Asubuhi Bwana akaniambia wachana na hiyo kitu, manake utafanya watu waondoe imani yao kwangu, waanze kuamini anointing. Na ilikuwa imefika wakati mtu akija kwangu anambia pastor una anointing oil, anakuja na chupa. Ina maana watu wameshaondoka kwa Mungu, sasa wameelekea kwa. Na si vibaya, Biblia imekubali inasema tuwapake mafuta. Lakini sasa shida moja kwamba tunakuja kuivalue zaidi ya huyo ambaye napata kumwamini. Bwana kaniambia wachana na hiyo kitu, weka kando. Na sijawahi kuitumia hiyo anointing oil, nilitumia tu hata sio kama nilipotea wapi, lakini za kwangu bali kwa nyuma nilikuwa nimenunua nije nifanyie watu. Bwana kaniambia ya kwamba wachana na hiyo, wekea watu kwa. Na si vibaya tena, mimi nafanyaga watu anointing service, hata ni karibuni nitafanya anointing service, but Bwana ananiambia nijenge watu katika yeye. Nimekuambia waubiri wengi Bwana amewaondoa kwa sababu wameondoa watu kwake yeye Mungu, wakajenga imani ya watu kwa wao waubiri. Na wanapoondoka hayo madhehebu yanasambaratika. Maana sahihi wao unasikia nikwambia, na sami nilisema subiri, sami ni shahidi, tulikuwa nayo kambani wakati mtoto ametolewa hospitali, wameambiwa hakuna vile itakuwa. Huyo mama akasikia Pastor Wino yuko hapa mtaani, akamleta mtoto kanisani. Mimi nilikuwa naomba kumbe ananiombea, Mungu msaidie pasta asiaibike, anasema hivi. Mimi nimefunga macho, yeye hakufunga macho. Bana naona kama ataibika. Sasa niliposema amen tu akafungua macho akaanza kuona. Kama nikiongea kuhusu miujiza sina shida. I know bila kwa mikono hii Bwana anafanya miujiza. But I want you to build your faith in me and the miracles. And I know where muujiza iive, kuna perfect will na permissive will. Turning around. Bwana akasema mmezungusha hore kwa kutosha. Mjue narudi northwards. Na wakafika kwa nchi ya ahadi. Inua mikono yako mbele za Bwana. Nipate worship member anipatie backup. Worship member moja. Nipate Agnes. Ndio hapo nipate backup. Moja na backup. Yo sana kabisa pale juu fufu.
One.
Shut
usiogope. In the name of Jesus, in the name of Jesus, wacha Bwana akutendee, wacha Bwana akutendee haja ya moyo wako, akutendee haja ya moyo wako, mwaka huu upate ushuhuda, upate ushuhuda, upate ushuhuda, utakapokuwa ukihubiri, utatoa ushuhuda vile huwa ninatoa, ya kwamba Bwana alitenda, mwaka huu upate ushuhuda, Bwana akutendee haja ya moyo wako, Bwana ainue watu wajasiri, watakao simama kama vile wanasimama nikisema yale Bwana ametenda. Oh, unapata ushuhuda. Wacha machozi yako yapanguzwe mwaka huu. In the mighty name of Jesus, Bwana kutendee haja ya moyo wako. Mwaka huu unapata ushuhuda. Haujawahi kushuhudia machozi yakakutoka. Na wakati ushuhudia machozi yakutoka, wengine watakuwa na kongolewa. Watakongolewa kwa ushuhuda utakaotoa. Bwana kutendee raba shetelebuza. Rakata lakasata libabuzi. Rinda la makarada ba sheleba. Wacha Bwana akutendee kilio cha moyo wako. Katika umri mdogo, ukianza kubeba bendera ya Kristo saina ushuhuda. Kalikali watu wataokolewa. Wasichana wataokolewa, vijana wataokolewa. Utendewe, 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 utendewe. Utendewe binti yangu, utendewe. Bwana akutendee, Bwana akutendee. Umezunguka vya kutosha, umelia vya kutosha. Wacha Bwana akutendee upate ushuhuda. Ushuhuda ambao utakapotoa, watu wanatokwa na machozi. Na wewe ukitoa ushuhuda, unatokwa machozi ya furaha. Bwana anatenda, anatenda, anatenda. Anatenda. Haijalishi umelia miaka ngapi, haijalishi muda mgapi umeteseka, watu wao walizunguka miaka 40, Mungu akasema vimetosha, imetosha kuzunguka. Oh, laba salama, mwelekeo mpya maishani mwako, nabarikisha watoto wako, wacha machozi yako yafutwe, Bwana akutendee. Binti yangu, kilio cha moyo wako, kilio cha moyo wako, kilio cha moyo wako, kilio cha moyo wako. Petro akasema, kama ingekuwa ni mwingine singeenda, lakini kwa kuwa ni wewe Bwana mkubwa umesema, kwa neno lako, akaenda akavua nyingi, mpaka akaita watu waje wamsaidie, na wale pia wakabarikiwa. Wacha ubarikiwe mpaka wengine wakabarikiwe kupitia kwako. Oh, baraka zikaweze kumiminika mpaka wengine uwe msaada kwao. Kilio cha moyo wako ipanguzwe utakapotoa ushuhuda. Bwana akupatie ushuhuda utakao kwa wengi, katika jina la Yesu Kristo. Kwa unyenyekevu mkuu ambao unafanya, wacha Mungu akupatie reward. Akupatie tu reward, akupatie reward, akupatie reward. Utakaposimama siku moja ukishuhudia yale Mungu ametenda, watu watokwe na machozi. Watu, najua kuna wakati unatamani uwe na ujasiri wa kuzungumza. Mwaka ni huu Bwana anakupatia ujasiri wa kuzungumza. Utazungumza karisma, karisma, karisma ni mambo ya rohoni. Utazungumza mwaka huu charismatic. Rakata bala sata inderebo sana bababa. Binti yangu, ni mara yangu ya kwanza kukuona katika madhabahu haya, ila natamka kwa neno la Mungu, wacha Bwana akutendee kilio cha moyo wako, akapanguze machozi yako. Waliokuona ukiwa duni wakuona kuwa umeinuka. Wao Mungu akupatie ushuhuda, ili wengine watakaposikia ushuhuda unaotoa wakatokwe na machozi ya ukombozi. Wacha Bwana akutendee, binti yangu. Bwana akutendee, Bwana akutendee, Bwana akutendee kwa kadri ya moyo wako. Bwana akawaambia, mmezunguka mlima Seiri ya kutosha, elekeeni kaskazini. Tendo ambalo umetenda kuja madhabahuni ni kuelekea kaskazini. Wacha Bwana akutendee. In the name of Jesus, natamka milango kufunguka, natamka milango kufunguka, natamka
unatamka Bwana kutendea jambo, akutendee mahitaji ya moyo wako, ukasimame na ushuhuda. Nilipokuwa umri wako nilikuwa nashuhudia watu wakiokolewa. Wacha neema hii itue juu yako kuanzia siku hii ya leo. Ona basatalaba seke barabara bazaya katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja sema kwa miguu yako, endelea kumshukuru Bwana. Kila mtu sasa endelea kushukuru Bwana. Unajua ufai kuchoka, haufai kuchoka hata kidogo. Kila mtu simama uendelee kushukuru Mungu. Ninasema kila mtu, nimesema kila mtu, sio kama wengine wanisikii ama ni vile naongea kijaluo sijui. Kama wewe ni mtu, simama na uanze kushukuru Mungu, maana mwaka ndio huo tumeanza. In the name of Jesus, mtumishi wa Mungu, acha Mungu akutendee, akuachilie mafuta maishani mwako. Inaanza na uponyaji, inaanza na uponyaji. Adui kabla ya mwaka kuisha anataka uwe kipofu, ndio maana kaweka kitu machoni mwako. Shetani ameshindwa, hawezi kuwa kipofu, maana hujahubiri, haujatumika, haujalea watoto wako, haujakula matunda ya watoto wako. Lazima Bwana atende katika maisha yako, katika mikono yako. Anakuinua saa zingine unakaa unajidharau, unaona kama kuna waliofanikiwa, kuna wanaoweza kufanya mambo eti wewe hauwezi. Niko hapa kuambia siku ya leo unaweza, unaweza kwa jina la Yesu. Kila mmoja shukuru Bwana, shukuru Bwana kwa ajili ya mwaka huu. Satala mababu siriba kwa na ujasiri. Hakuna aliye kifuani mmoja inua juu, hata mnao nitazama kwa YouTube na Facebook, weka hata kama uko ndani ya nyumba, mkono wako mmoja uweka kifuani, mkono mwingine uinue juu, alafu uamini pamoja nami ninapoenda kuomba. Naombea kanisa na pia naomba kwa ajili yako wewe unayenifuatilia katika mtandao. Bwana lazima anafanya jambo jipi. Aliambia Waisraeli, mmezunguka mlima Seiri ya kutosha, elekeni kaskazini. Ni wakati wa sisi kuelekea kaskazini. Akamwambia shusha nyavu kilindini. Akasema tumekesha kwa kazi ngumu, akambia kwa sababu neno lako nitafanya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nainua jamii nzima ya Grace Abundance mikononi mwako. Mwaka huu tumesema tunatoka, tumezua Seiri ya kutosha, tunaelekea kaskazini, na huko kaskazini nakaribia Kanani. Wengine wamekuwa na kazi ya kutafuta kazi, mwaka huu wanapochukua mkondo mpya unawapatia kazi ya kudumu inaomipa. Wengine wamekuwa wanataka kushusha, wanaosha nyavu zao, wamejaribu biashara, sasa wanaacha maana wanaona haiendi. Baba, tunawarudisha waende kinyikinidini, wanaenda kupata mpaka vyombo vitake kuzama na nyavu zao zitake kukatika. Nafunika ndoa zote kwa damu yako Yesu Kristo, nafunika biashara zote kwa damu Yesu Kristo, nafunika jamii zetu kwa damu Yesu Kristo, nafunika mwaka wa 2022 kwa damu ya Yesu Kristo. Nikikata yale mabaya yote yakatike katika baraba seteba, yale ambaye adui amepanga kuzimu, mitego yote ambaye adui amepangia wateule mwaka huu, nachukua uwezo na mamlaka, ninayategua, ninayategua katika jina la Yesu. Wewe water spirit naotoka chini ya maji, ninayateka nyara, ninawafunga, ninawashika mateka, mukashindwe katika jina la Yesu. Mapepo yaliyo milimani, ndio Bwana, nateka nyara. Mapepo ya nchi kavu, ndio nateka nyara. Yes. Mwaka huu wote, yes, utengeneze njia. Yes. Tengeneza njia. Yes.
kila vizuizi tunaziondoa. Hata mtazamaji wangu ambaye amekaa kindazama, wacha Bwana muujiza ikaanguke nyumbani mwake. Wacha Bwana akutendee. Nasema Bwana akutendee. Asante kwa jina la Yesu. Asante mfalme wa amani. Nafunika huduma kwa jumla ya Grace Abundance Evangelism Center, makanisa yetu yote yaliyo kila mahali ulimwenguni, na yafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Upatie kibali kila tunapokwenda Bwana. Asante Bwana. Na watu wote ambao wako connected na sisi watakao nyosha mkono ku support huduma hii mwaka huu, Baba usiwaibishe, watendee tendo jema, waonekanie Bwana. Pokea heshima na adhama. Nafunika mwili wa Kristo kwa jumla kwa damu ya Yesu Kristo. Baba ukatuinue, inua kanisa kwa Bwana. Nafunika serikali yetu tukufu kwa damu yako Yesu Kristo. Baba hata hujakuja nao kuja kufanyia viongozi wenye hekima, sio viongozi wa kupiga midomo tu. Pokea heshima na adhama. Pokea Bwana kwa jina la Yesu Bwana wetu, naomba na kuamini.